kitu muendani kwamba hapa ni Kawangware. Waluyo na bargain sana. Mpaka I'm sorry. Unasikia watu wamecheka hapa wanajua ni kweli. Anaingia mati yenye naingiwa na mbao, anasema usinifanyie 10. Unaona sasa? Kwanza mzee mnyama, Matatu nyingine tu mzee mnyama. Ati kama uko na haraka. Wewe kunywa mafuta ya 10, pata na mbele. Sikilia story. Amekataa kuja tukuone vizuri. Pana nimevaa gumboot. Kio kwa mat, nini imeifanyika ikakushtua kabisa? Wizi jo. Ni wizi. Wizi. Ile alive live. Simu mpaka uweke tu kwa mkono. Lazima. Ukiweka kwa mvuko imeenda. Na nili wewe umeona mtu mwingine akitokwa ama ni wewe ulitokwa? Ah, hata mimi sijatokwa, nishaona wakitokwa. Lakini sasa ukiangalia uko naambia. Kuna nguna alikuwa amenunua chipo, akaingia kwa mat. Kuna wasee aoni aibu, anabonya. Anabonya. Eh. Wewe umetoka hapo mazoe umetoka kazi umesikia ubao. Kinenge mbaya sana mzee. Mnyama sasa ni nani? Matatu ingine inaitwa mzee mnyama. Eh. Sasa nini ufanyika kwa hiyo mat? Sio iko na ngoma, iko na hewa. Eh. Alafu mati kishungishwa bei, yeah. Warudi kwa 10, wanasimama watatu ati tubebe na mbao. Unaona sasa? Ujanja mse, yani ujanja. No. It's called good business. Yeah, what I'm saying, wakijua imetoka mbao imerudi 10, yeah. Wanasimama watatu mtu wangu, na wanataka wabebe na mbao. Unaona? Labda mse umepanda mat. Alafu si unajua wase wa mat. Huo anakuchocha ati unapata huo anakuchocha ati taoni mbao, lakini ukishawa pia noti hivi wasema kumbe mat ni 40 unashika. Sasa unapata mnaanza kuzushiana. Sometimes watu ufinyana, somebody is anakaa safe ni kwake anakukalia something which is not good. Kitu yote umeona ikifanyika kwa matatu yenye likushtua sana? As in kukana madhe mnora na mimi ni msleep hivi sasa. Ame occupy space yote wala shido ntaka wapi. Ulikuwa umekaa kwa edge ama ulikuwa umekaa kwa diro? Alikuwa ananisukuma nikiagukanga. Sasa unajua ile venye mati nakuja hivi straight, eh. Na yeye ame occupy hiyo space yote. Nikienda kukaa hivi. Sasa mati kianza kusonga, na shindo ni mangu. Karibu nianguke. Ile kitu nachukia sana. Vile conductor nakwambia wakati umeketi kwa ile kiti iko pale karibu na engine ama pale popote kwa mati. Anakwambia ati niitishia hao watu wako hapo mbele pesa. Sasa unashangaa. Hii kazi na ni ya conductor. Kwani unamsaidia? Ah, kitu muendani shawai experience. Ni msee kwenda Kimanga mahindi choma kwa baraba, kwa mat. Sasa hataki kujua kama kuna wenzie wako kando kando. Yeye anawarushia makombo. Kweli? Yeah. So bad. That's unfortunate, man. Ama kitu kingine bado, nile conductor anakurudishia amini, unamuitisha cheji yako. Anakuuliza, uko na 10 nikupe mbao. Unaacho kama umechanganyikiwa hata ujui kama umeibiwa. Mbao inakuwa. Yani mwenyewe mpaka ukishuka kwa gari, unaanza kujiuliza, ai, na amefanya aje hiyo mahesabu. Kitu yote tu yenye may happen kwa mat kitu mwenda. Oh, the fine thing may cheki. Kuna time hii mad fulani yongwaro ilikuanga na DJ set hapo mbele. I guess siji nikai ilikuwa inafanya events na wase imagine alikuwa anapanda analipa so to me dex, ilikuwa na dex pale mbele. Yeah, ilikuwa na dex hapo mbele na pia na DJ. Itabidi nianze kujongwaro more often mazee.